Habari, karibu katika channel langu ipendwa na Yanja ya Kill M Sport. Kama na mara kwanza unatembelea channel hii hapa, nikuombe hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscriber. Tafadhali nakuomba usubscribe sasa. Ukifanya hivyo utapitwa na taarifa yote ya kimichezo ambayo itakuwa inatokea mahali pote pale ulimwenguni kote. Usikazipata hapa kwa channel yako ipendwa Yanja ya Kill M Sport. Asante sana kwa ambaye umesubscribe. Habari mdongo, karibu katika channel yangu hii pia na Janja ya Mabo News ama Kill M Sport. Channel namba moja ambayo inakupa taarifa zote, update zote za kimichezo ambazo zinatokea kila kona ya Tanzania. Sisi tutakuwa tunapata hapa hapa kupitia channel hii pia na Janja ya Mabo News. Kama na mara ya kwanza unatembelea channel hii hapa, ni kuombe hapo chini ya hiyo video yako kuna hayo maandishi hapo yaliandikwa neno subscribe tafadhali. Na kama maandishi hapo uya click mara moja kisha washa kengele natokea hapo mbeni, ilo mdo kwanza kupata taarifa zote za pindi zitakapo zinawekwa katika channel yako hii pia na Janja ya Mabo News ama Kill M Sport. Yeah, I hope uko poa. Karibu tena na jambo jipya nimeleta kwako muda huu hapa. Usio ungana na mimi mwanzo video hii mpaka mwisho video hapa. Natumaini utakuwa umejua ni update gani na kuupdateisha. Page mbalimbali hapa nchini Tanzania za magwiji wachambuzi wa soka wameripoti mabingwa wa nchi. Kisema mabingwa wa nchi nazungumzia Da Young Africa. Moja kwa moja ndege imesafiri paka pale kwa Madiba South Africa. Shaban Dube anahitajika na klabu ya Da Young Africa. Unaambua hivi Yanga wanamtaka Shaban Dube, mchezaji huyo hapa anapiga tat klabu ya Kaizer Chiefs. Shaban Dube alizaliwa Novemba 16 mwaka 1992. Ukiangalia kama hapa kwa sasa ana umri wa miaka 30 na taifa lake ni Msauzi, hapa anapiga tat ligi ya South Africa ile pale DStv Premiership. Kama Yanga watafanikiwa kumpata mchezaji huyu hapa, hakika atakuwa amepata mchezaji mzuri sana kasasa pale kiungo wakati au sio. Huyu jamaa unaambua ananyumbulika vilivyo. Yeah, lolote linaweza likatokea kama Da Young Africa atakubali kutoa kiasi cha euro laki moja au sio bana. Kama Yanga wataamua kutoa kiasi cha pesa watampata Shaban Dube. Hakisha tayari umesha subscribe channel yako ipendwa Janja ya Mabo News ama Kill M Sport. Fanya utakometisha kina wanaume.